Dennis, oh my brother. Vipi bado hakuja kwa mchongo huko? Kuna michongo mingi tu bro. Ya. Leta madini. Kuna jamaa moja anaitwa Dani. Ameniambia kuna jamaa anafuatia sana mpenzi wake. Inabidi tumteke ule jamaa. Lakini unajua kama hii mchongo hivyo waga haina hela. Ule jamaa ana hela na maokoto. Ya, kama ana hela, umwambia sheria za kufanya kazi. Mwambia pesa mbele, kazi baadaye. Ya, niisha hiyo. Hapo naona ushaanza kukomaa kwenye kazi. Bado sana, bado ndakomaa sana bro. Kwema. Safi kabisa. Bonsoir. Vous êtes quoi? Shem. Wapi mke wa migo? Mke wa Kisubi nguo moja. Sana ni salama? Salama. Ukwema? Kwema. Na wewe nawe uchakuwa vile tu Kisubi nguo moja tu. Sikubeki kando weki. Hii inakuwa vile masikio ya nani ya tembo. Sasa wewe nimekuona unatoka kunaelekea wapi? Unaelekea wapi? Watu tu ni hapo tu hivyo. Ndio nilikuwa natoka naelekea hapo mbele. Unaenda kufanya nini huko sasa? Kununua maandazi. Ukanunue maandazi. Maki wewe uchanzikala huko? Ndio. Maki ule garage wa benga. Ndio. Bene tona wasi benga. Yaani wewe acha tu. Wako nje likizo. Kilichotokea mimi na rafiki yako, Mungu ndo anajua. Kumetokea kitu gani? Maana amigo kabisa hizi siku kabisa na mimi simuoni kama ni yeye. Rafiki yako ameamua kunifukuza. Bene na si watu langanga dumbwa etake ati. Ndio maana nimesema ndoa yenu mwe inafuatiliwa sana. Nganga Kibili na Nsangali obe amboka mo endali. Na mkuta Nganga Kibili yuko na roga pale niko naimba dumbwe namuleta kudawa namule inesati wazani bwe ale amigo nanji mina masese nanji mina mapiano mimi kukiafika hivi Nganga Kibili asipiki nembola ya meso tiki na kwenda jigonga kule kumulango tunaona hapa kote kwa koto hapa kote kuku yako nywele. Odi. Karibu mzee. Mzee, shikamoo. Shikamoo mzee. Sina haja ya shikamoo zenu. Kwani mzee kuna shida? Ndio. Shida gani mzee? Shida ipo. Nimewapeni kazi. Kazi? Ndio. Nimefanyaje? Mimi niliwapa kazi umshike Clovis. Ndio tulimshika. Mbona ninamuona Clovis anatambaa hapa anazunguka mitaani? Iweje? Nimewapeni kazi mumshike Clovis. Aweko lock up. Sasa mpaka sasa Clovis yuko anatambaa mitaani. Iweje? Sasa mzee wangu, utaniambia nini sasa? Sikiza nikwambie kitu kimoja. Binti yako alikuja katupa ile tumwachie Clovis. Yako sasa hivi Clovis atupo na tumwachie. Unajua sisi ni waoni mzee. Mbele makoto atufurukuti. Mna uhakika mnalo liongea nini? Ya, ndio mzee wangu. Sikia nikwambie kitu kimoja. Sisi tunafanya kazi kwa mtu ambaye anatupa pesa. Na ukitupa pesa, tunafanya kazi yako jinsi inavyohitajika. Binti yako atupa pesa, tumachima Clovis na tayari tushamwachia. Najua nitakacho watendea. Hiyo mzee anatuweza sana. Ila mzee ni kwala bwana. Tupige cha mtume bwana. Mzee ana nini? Anajiona sana anaweza. Ila ni ngojera zake tupige cha mtume. Nimesha kumsikia mganga. Na lengo yake yeye anakupenda wewe. Ananipenda mimi? Ndio maana unaona bile biote iko anakia anafanya wewe uanze ikala tu pale kwako busiku utamuona. Ange na ule mzee.
nganga Dumbwe ni wabako mba mwaka ndo mwenye anabapiga ka mwaka mwena bwanako ndio maana mnaachana. Inta yote wazobani wote na njuo. Yaani ndio nataka kuniharibia ndoa yangu, si ndio? Hapana, nataka hapo konya bino na wewe ujiandae hivi. Unataka asikia voko za nganga. Tabako emo baba. Bete mauta maberseline. Byose bakuichila chila. Lakini mimi nampenda mume wangu na sasa nikamwacha. Mume wako wewe naye unampendea nini ile yako yose ile vini ilomia na yose ya olobo. Singo yake sine ntenyange nyange omwata twiga. Nyange. He? Uko nenda unangangania na kuna ngangania. Lakini Shambula ndio mume wangu sasa. Sasa mimi nataka nenda kwa huyo mganga. Anipe maelekezo zaidi. Kwa nini nataka kuwa na mimi wakati mimi ni mke wa mtu? Basi poa shemeji, mimi naenda kwanza nichimbe vyambo juu ni roho. Sawa? Okay sawa, ndio maana shemeji siku hizi unakuwa mtu mweusi sana. Basi bahari na mume wako lazima nimfikie. Mume wako asiitiki kukua na bebewa na pepo za walozi. Anaweza kukufukuza mwanamke sawa wewe. Tutaonana, naenda chimba vyambo. Sawa shemeji. Amen. Avicha imarazi kifo umundua akatae pema baba ya pamkabilie nificha malazi na magonjwa kumbe nimeuona mwisho wangu undo mwisho wangu mwisho wangu mwisho wangu undo mwisho wangu. Mimi naomba unisamehe sana. Kwa sababu najua muda mrefu tu na hasira na mimi. Na tena licha yote tulivyogombana kwa sababu ya miwani, naomba tuyasahau mpenzi wangu. Na tena nafikiri mimi ndo chanzo tena cha wewe kutekwa, kupigwa kwa sababu wakati ule tulivyopigana kwa sababu ya miwani. Niliendaga nikamwambia babangu. Sasa nafikiri babangu ndo alifanya hivyo, akaita majambazi wa kuteka. Wewe. Kwa Justine wewe ndio ulikuwa chanzo cha matatizo yangu yote? Ndio maana naomba unisamehe mpenzi wangu. Tuyasahau yote mpenzi wangu. Nilifanya bidii zangu zote ili wakutoe. So tuachane nayo. Nina surprise. Justine. Nzuri zaidi ni kwamba umetambua kwamba wewe ndio ulikuwa chanzo cha matatizo yangu yote. Kwanza ulinipotezea mawani ambayo ilikuwa ni kila kitu katika maisha yangu. Isitoshi ukatoka ukaenda kumwambia baba yako upuzi wenu ule ambao mmekwenda kufanya, mkanitesa. Justine, hivi huu ujasiri wa kujiachia muda kuja kuongea na mimi ulitoa wapi? Ndio maana nakuomba msamaha mpenzi wangu. Tuyasahau. Hivi Justine unachukulia micha mtoto Eti unachukulia micha mtoto kwamba unaweza kufanya kila chochote unachojisikia ukambembeleza na ndizi? Mpenzi wangu naomba tuyasahau yote. Justine, uliyofanya katika maisha yangu yatosha. Ndio maana nakwambia basi usikie kama nimekuletea nini. Umeniletea nini? Upuzi huo. Ile miwani mimi niliona. Ndio. Mimi wewe hapo. Vipi? Unafurahi kwa gisi ulivyoniharibia ndoa yangu? kukuharibia ndoa? Mbona kama sikuelewi wewe dada? Kukuharibia ndoa yako vipi sasa? Sikiliza nikwambie mganga. Acha kufuatilia maisha yangu.
na uache kuingilia ndoa yangu kabisa. Nampenda sana mume wangu. Unajua ukiongea hivyo mimi kama vile sikuelewelewi hivi. Unamaanisha nini dadangu? Mbona sikuelewi? Acha kufuatilia ndoa yangu. Naona nifuatilia sana. Unanitaka sana. Na kila siku unakwenda nyumbani kwangu usiku kwenda kuwanga. Acha kunifuatilia. La kwanza mimi napenda nikwambia hivi wewe mwanamke. Mimi sina huo muda mchafu wa kutoka kwangu nije kukutongoza wewe. Maana nina mke wangu ambaye ananifurahisha muda wote na wakati wote. Muda mchafu huo mimi sina. Ukiwa unaongea hivyo unakuwa kama vile unanichanganya. Au umeshikwa na uenda wazimu? Sikiliza nikwambie. Mioni yako. Wow. Chi. Justina, asante. Asante sana mpenzi wangu. Sijasikia. Asante mama yangu. Sasa hata sijui. Sijui. Hasira zote, stress nini, miwani nini, ndio hiyo. Hasira zote najua zitakutoka. Sasa mbona unatizama jamani? Ni kioo unajiona? Jamani. Miwani natizamia sijui kama pesa, kama nini. Justine, unataka kunitania si ndio? Justine. What is this? Jamani, mimi nimekuletea miwani yako. Sasa mbona uso umekunja? Na umeinuka, unataka kwenda? Justine. Nitakuwa. Ndio nimeshasema hivyo. Kaa mbali na ndoa yangu. Nampenda sana mume wangu. Ingelikuwa kwamba wewe unitaki. Kwa nini unaendelea kunifuatilia? Kila siku usiku nyumbani kwangu kwenda kuwanga. Ya nini? Kuhusiana na hilo. Sawa, ngoja nikwambie kitu kimoja mwanamke. Wewe si mke wa jirani yetu hapa sijui dread hivi. Najua hilo. Hilo tatizo ni tatizo kubwa sana ambalo wewe ulijui na mume wako alijui pia. Nitakalokuambia ni kwamba pale nyumbani kwenu kuna matatizo makubwa sana ambao mume wako aliweza kuyaingiza pale. Ikimaanisha kwamba mimi nafika pale kwa ajili ya kwenda kuyaondoa yale matatizo. Na ndio maana unaona mara kwa mara majanga yanakuwa mengi sana pale kwenye mji wenu. Inakuwa drama si ndio? Drama? Sikiliza nikwambie mganga. Mimi nampenda sana mume wangu. Na kama usizi nikamwacha. Kama unafikiri kwamba mimi nitakuwa na wewe, hicho kitu sahau. Maana nampenda sana mume wangu. Jishikilie baba wewe. Sawa? Wewe mwanamke, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi sina haja wala hamu ya kuweza kukutongoza wewe. Lakini nia yangu kubwa ni kwenda kuyaondoa matatizo tu pale kwenu. Elewa kwamba mimi ni mganga wa jadi. Najua umenielewa. Unaweza kunielezea matatizo ni nini? Kuhusiana na matatizo, mimi siwezi nikakueleza matatizo ambayo yako pale nyumbani kwenu. Hata mume wako. Na msingi mimi nitaongea na mume wako na naamini yote tutayamaliza. Fionza, mimi sikutaki wewe. Mimi sikutaki. Justine, do you know me well? Wanifahamu vizuri? Hivi unajua mimi ni nani? Justine, naweza kufanya kila kitu kibaya kwa muda wote ule naojisikia. Maklonges. Wewe umenitia stress miwani nini? Leo nakuletea imekuwa issue. Ndio mawani ninayokuwa nayahitaji kwako. Haya ndio mawani uloyapeleka? Justine, ninakwambia hivi, achana na mimi, toka katika maisha yangu kabisa. Toka katika maisha yangu, achana na maisha yangu. Naweza kuja kukufanya kitu kibaya. Serious, I'm telling you. Naweza kukuharibia maisha. Ninyi wanaume kwa nini hamtaki kupendwa kabisa? Mapenzi gani hayo? Mapenzi hayo? Mapenzi ya kuniharibia maisha? Mapenzi gani hayo?
kama sio wewe tu. Nimefanya kila kitu mpaka ufungulie ulipokuwa unafungwa. Ujue hivyo. Sasa sikiza nikwambie, ni bora ungeniacha mimi niendelee kuteseka kule kuliko kuja kunifanyia hichi ambacho unakuja kunifanyia sasa hivi. Yaani jitihada zangu zote umeona kama vile sijafanya chochote. Yaani afadhali hata ungekaa kabisa ni. Mbao. Nasumbuka tu kukuhangaikia. Kumbe mwanaume mwenyewe unipendi. Mara nakupenda nini? Kwa ufupi huo. Chizi kabisa. Kwenda. Taila wewe. Chupuzi kabisa huu. Ulinipata nikiwa kivuli, macho mekundu, moyo umekauka. Ulinitaja kwa jina la pili, nikajisahau, nikakupumua. Mwisho wangu Maclovis, kwenye njia zangu za giza, umechora taa kwa vidole, nikitembea siogopi tena. Mwisho wangu Maclovis, kama ndevu za jua asubuhi, nikikosea unaniita taratibu, unaniambia bado tuko hai. Yeah.